Regele Fayyashonde. Bona Yasuri Komana Wabita. Nae Komana Wabita. Bona Yasuri Komana Wabita. Baba. To the Lord, please just give a mighty, wonderful clap to the King. Wherever you are, even inside here, hata ndani hapa, the other side, upande ule mwingine, I see Mwangi the General back there. Vigelegele! Vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for coming, beloved people. Asanteni kwa kuja wapendwa. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Na tuombe. Father, in the most holy name of Jesus. Baba, katika jina lililo takatifu la Yesu. The most anointed name of Jesus. Jina lililopakwa la Yesu. We honor you today. Tunakuheshimu leo. And we appreciate you. Na tunakushukuru. For there is no God like you. Kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. The Holy One of Heaven. Mtakatifu wa mbinguni. You who is the Redeemer and the Giver of Life. Wewe ambaye ni mkombozi na atupeaye maisha. I thank you very much for this day. Nakushukuru sana kwa ajili ya siku hii. You have allowed us to appear before for you again. Umeturuhusu kujiwasilisha mbele zako tena. And offer our sacrifices to you. Na kupeana
na dhabihu zetu kwako. I thank you my Lord. Na kushukuru Bwana wangu. And welcome you today. Na kukaribisha leo. That you may do as you will. Ya kwamba ufanye mapenzi yako. For the glory of your name. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. I thank you for everybody present here. Na kushukuru kwa ajili ya kila mtu aliye hapa leo. Mighty Father. Baba mkuu. May your mighty and powerful Holy Spirit. Mwacha roho wako mtakatifu mkuu. Dictate the ongoings of this day. Tuelekeze siku ya leo. For the glory of your name. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. We welcome your counsel. Tunakaribisha ushauri wako. We welcome your leadership. Tunakaribisha uongozi wako. We welcome the kingdom of God. Tunakaribisha ufalme wa Mungu. And my Father, we continue repenting as a nation. Na baba yangu tunapoendelea kutubu kama taifa. You may forgive our wickedness. Ya kwamba usamehe uovu wetu. And cover us again. Na utufunike mara tena. And have mercy on us again. Na rehema juu yetu tena. We thank you. Tunakushukuru. In the most holy name of Jesus Christ we pray. Katika jina la lilo takatifu la Yesu tunaomba. And everybody say amen. Na tunaseme amina. Amen. Amina. Please be seated now. Tafadhali naomba mketi sasa. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I want to thank you very much. Nataka niwashukuru sana. Amen. Amina. I see people are everywhere here today. Naona watu wako kote kote leo. The arrangement is done well with thank God. Hiyo umepangwa vyema. That's all right. Hiyo ni sawa. Okay. We had said that the pulpit was good this side. I don't know how they put it this side again. But it's all right. We wanted it this side because of these two points.